serikali yao, kwa sababu serikali kwanza kabisa ni kuhakikisha nchi inakuwa salama, ndio jukumu la kwanza. Lakini pili, kuhakikisha kwamba jamii, wananchi wanapata ustawi na maendeleo. Lakini tatu ni kuhakikisha wananchi wanaishi maisha ya furaha na amani wakati wote. Mambo haya makubwa yamefanyika katika serikali za awamu zote zilizopita, na leo tunapokuwa na awamu hii ya 6 tunafahamu tena bila ya kufundishwa wala kungojea wanaotaka kufanyia uhariri wa mafanikio yetu. Kazi kubwa katika nchi hii imefanyika na mafanikio ni makubwa sana. Bila shaka sote tulioko hapa na wanaotusikiliza wameshiriki na kujua mafanikio makubwa yaliyotokea katika nchi hii. Taasisi kama hii ya TAKUKURU inapojengewa uwezo katika kutimiza wajibu wake wa kuzuia na kupambana na rushwa, ni katika msingi huo kuhakikisha kwamba wananchi wanapata ustawi, kwa sababu rushwa ni wadui wa ustawi. Rushwa ni wadui wa haki. Rushwa inapofusha. Kwa ili tuweze kuwa na jamii yenye ustawi na amani, miongoni mwa mambo ya kupambana nayo ni pamoja na hii kansa ya rushwa ambayo imekuwa tatizo kubwa. Sasa iko rushwa kubwa, lakini ziko zile rushwa ambazo zinakera wananchi wetu kila siku na wanaudhika nazo sana. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunaweka jitihada yetu kubwa kama taasisi kupambana na rushwa zote bila kudharau aina ya rushwa. Unaweza kule mapambana na rushwa kubwa sana ya kudili na watu huko kwenye ofisi kubwa, kwenye maamuzi makubwa, kwenye taasisi kubwa, lakini yuko mtu mmoja pale sokoni tu pale anakera watu kweli kwa sababu ya kamfumo ka utaratibu ka rushwa. Yuko mtu pale kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya anakera watu sana, na ni gumzo na ni maarufu na anajulikana. Yuko mtu kwenye kituo cha polisi pale anakera watu, hata bodaboda wanasema tunakamata, tuna makosa pale, lakini huyu kazidi bwana, anatuchukulia hela zetu, na mtu huyo ni maarufu kweli. Yuko mtu atakuwa kwenye ofisi ya serikali ya mkuu wa wilaya pale, ya mkuu wa mkoa, wakitaka kuja huko anawadakia huko, wanataka mpaka mambo fulani yafanyike ndio watu wafike kwa kiongozi kutoa kero zao. Rushwa za namna hiyo ni mbaya kuliko hata zile kubwa, maana zile kubwa wananchi hawazijui. Hizi wanazokutana nazo zinakera na zinawaumiza na ndiyo concern yao. Kwa kama taasisi lazima tushughulikie rushwa zote. Yuko mtu mmoja kazi yake yeye ni kwa kutumia rushwa na mchakato wa rushwa ya sekta fulani ya kilimo, sekta tu ya kilimo, mbegu kila zinazokuja hapa Simiyu sio nzuri kwa sababu washapeana rushwa huko. Mbegu zilizokuja wamechakachua sio zenyewe, watu wanaenda mashambani wanapanda mbegu hazioti. Halafu huyu haonekani kama ni mtu mbaya, kwa sababu nyuma ya hicho lazima kuna rushwa. Ilitumika somewhere ndio yakafikia makubaliano na mkataba huo wa kusupply. Hizo ndio rushwa za kushughulikia zinazoua ustawi wa wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumzia swala la rushwa kama dhana, ni lazima tuitafsiri kwa namna ambavyo inamuumiza kila mtu wa level yoyote. Yuko mtu mmoja kwenye shule fulani unamkuta ni mwalimu hapo, watoto wameimba hapa wanazungumzia rushwa ya ngono, huko ndiko zinakotokea. Atamkata hata max mtoto mradi tu iwe shida na nini. Lakini yuko ofisa mmoja ofisini pale, afisa utumishi mmoja kabimba pale, kila kitu kwake lazima kinauzwa. Huduma yoyote ameajiriwa analipwa mshahara, lakini hatoi huduma yoyote ya kuhakikisha mtumishi anaendelea kuchapa majukumu yake.
kila kitu kwake yeye ni bidhaa. Hayo ndiyo yanayowakera wananchi. Tukishughulika na hayo, wananchi wetu watakuwa na furaha. Kwa lazima tuseme, ndugu zangu wa TAKUKURU, wakati serikali inapowekeza uwekezaji huu mkubwa katika taasisi ya TAKUKURU ni taasisi bado changa, bado mpya, hata ofisi zake haijapata kila mahali. Taasisi hii ndiyo inajengwa. Huko nyuma tuliwekeza sawa, lakini uwekezaji mkubwa umefanywa na serikali ya awamu ya 6. Kutoka mwaka 2021 mpaka leo tunapozungumzia 25, takriban bilioni zaidi ya 14 zimetolewa kwa ajili ya kujenga miundombinu ya TAKUKURU. Utashi wa serikali, utashi wa kiongozi wa nchi kwamba taasisi hii ni muhimu kwa sababu itatusaidia kupunguza madhara ya ustawi kwa wananchi. Utashi wa rais kuhakikisha kwamba anaweka nyenzo za kupenya na kupita kila ambapo ipo shilingi ya serikali na kuzuia, maana sio lazima kila wakati kupambana, tuzuie. Mnapenya huko mpaka wakereke, mpaka mtu aone sasa hii kuiba, mbona tena utaratibu umekuwa mgumu. Tunafahamu iko ofisi ya CAG na kagua hesabu, lakini that is just a postmortem. Lakini sisi lazima tuone kile kama mkataba kalipoingia tunaruhusiwa na tuendelee kuruhusu, wataka document tuchungulie, lakini msifanye nayo hiyo ikawa sababu ya kuzuia spidi ya maendeleo ya miradi. Madam sheria inawaruhusu kuingia ofisi yoyote na kuomba nyaraka yoyote ya serikali, na atakayekataa anachukuliwa hatua, basi nguvu hiyo, uwezo huo wa kisheria msiutumie kwa hila. Chukua, kagua, cheki, jiridhishe, endelee na kazi. Sio tena inakuwa nongwa. Makaratasi yakishakuwa hayapo, kazi tena haiendi. Naamini kwa kiasi tulichosimamiana tumefanya vizuri sana, ingawa kuna wenzetu wengine walikuwa wanafanya kwa hila, lakini matokeo yamekuwa ni mazuri, na ndio maana miradi mingi ya ujenzi wa shule za msingi, sekondari, vituo vya afya imefanyika kwa force account na imefanyika kwa ustadi na vizuri sana, na ni mafanikio makubwa ya nchi yetu. Hatuwezi kuwa na watu malaika, lakini pamoja na madhara hayo, lakini faida na matokeo katika kujenga ustawi wa nchi imeonekana.